Nikijua mtoto wangu unakuja kuzika, yeye kama baba basi yeye anachukua mtoto wangu, ni nini ame, ni nini ame? Huyo baba sina ni pesa. Wanipe mtoto wangu nifike hapa. Mimi nilibebea mtoto wangu hadi flower. Najua nikizika mtoto wangu hapa, huyu baba mivali au kanini akutokelezea usiku mtoto. Hii ni mpya lakini iko na mamiezi. Kuna nyumba yenye imejengwa wakati kitu inafanyika. Yes.